Mama, mam, Hey. mama ni wewe? Ni wewe unatumanga akina Manu pegs? Ati akina Manu pegs? Hey, mama, ati wewe ndi unatumanga akina Manu pegs? Ati watafute ma pegs, alafu wakulete na unawalipa, unawapatia pesa. Mimi? Hey, mama wewe. Ona hako huyu mtoto. Sasa mimi nituma akina Manu pegs ya akili yangu na kichwa yangu ni msuri. Hey, mama, hivyo ndio vile nimesikia wakisema kwa sababu akina Manu wamepatikana wakitoa pegs kwa nguo za mtu. Alafu akaulizwa akasema ati wewe ndio uliwapatia biashara. Ati mimi? Na si ndio mama, wamesema ni wewe. Sasa biashara ya nini? Ya kuokota pegs wakikuletea na wewe unawapatia ati pesa. Mimi msinilete hiyo mchezo yenu. Mimi niko na pegs zangu hapa. Sichatuma mtoto wa mtu kwenda kuokota pegs kuniletea. Kama wao wako na ukora sao, mimi wasinilete. Mm-hmm. Shauri mama, mimi bora nimesikia wakisema hivyo. Sasa huyo mbaba amempeleka kwa mamake, alafu ati ndo wapande huku juu wakuje wakuulize. Wacha wajaribu kupandisha hizo mikusao huku juu ndo watajua mimi ni mrui. Mimi sichesange ofyofyo na watoto wa watu ama mapipi za watu. Yeye akienda kuipa mapeksi pengine apelekee mamake. Asijaribu kunialipia china anasema ati mama turufosa ndaamini tuma. Wacha wajaribu kupanda huku juu. Nitawakonganisha hizo vichwa sawa sawa kwa ukuta mpaka wataniasimu, wataniesimu. Mama pengine akina Manu alishawahi kuletea pegs na wewe ukawapatia nini? Ukawapatia pesa. Sasa walidhani ati bado mboka iko. Walidhani bado wakikuletea utawapatia. Na wewe funga ngako hiyo mtomo yako na kielele ya mehe mehe mingi hapa na pale. Sasa zile vitu za kitambo ndio unasema sai. Wacha wacharipu kupanda hapa alafu fungue mtomo uonge. Nitakulimanisha na nikufunje hiyo mapua yako. Na mama mimi si vile Manu. Vile Manu alisema ati anakuletea. Mimi nikasema huko chini. Nilisema ati walishawahi kuletea ukawapatia pesa. Hey! Tulufosa! Onako huyu mtoto.